Oh, ni aje mwanangu? Kamaga. Kamaga. Oh, Tegeta mwanangu. Nataka ninge Tegeta. Wapi? Tegeta. 15. Ah, 15 mwanangu uongo. 15 uongo. Kama 10 tuondoke. 15 bwana. 10 tuondoke. Tegeta pale pale stand house. Pale pale, pale pale kibaoni. Pale pale kibaoni. 15 pale mwanangu. 10 blast. Da, hiyo haina maslahi, mwa usijua mafuta nini? Mwenye pikipiki nani? Ah, hiyo bei hiyo hiyo. Piki yangu. Mwenye pikipiki? Acha nao mimi nakupeleka bure faster tu nipate swabu njoo mwanangu. Tegeta tunaenda bure. Bure tu chapu tu. Hapo. Blaza. Swabu. Blaza, hem twende 25 hiyo. Ya, anga 20 bwana. Bora hivyo mwanangu 20.